hakikisha kwamba unachokitoa katika ulimi wako ni kizuri, kisije kikabomoa jengo lililojengwa muda mrefu, kwa sababu kujenga ni tabu, lakini kubomoa ni rahisi. Ikiwa jengo nyuma yake kuna mbomoaji mmoja tu, inatosha kufanya a lot of destruction. Je, ikiwa kuna wavunjaji 1000? Na ndio maana ilikuwa ni hatari. Hata wale washairi wa Quraishi waliposikia Qais, Maimun ibn Qais ameanza kumkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yuko mshairi mmoja anaitwa Maimun ibn Qais, wanaosoma adabu wanamjua kwa jina la Al-A'sha. Asha huyu ilikuwa ni hatari. Wanasema kana yastati'u an yarfa'ak bibait wa yastati'u an yada'ak bibait, baitun wahidun yarfa'uka wa bibaitin wahidin yada'uk. Anasema alikuwa anaweza akakunyanyua ukaheshimika kwa sababu ya ubeti mmoja tu, neno tu, na anaweza akakudhalilisha ukadondoka kwa sababu ya ubeiti mmoja. Na ndio walikuwa wakifanya hivyo Waarabu wa zamani katika kabla ya Bwana Mtume Muhammad. Wanadhammi kabila biasriha biakmaliha, mpaka kabila lile linaonekana halina maana yoyote kwa sababu ya baitu kasida. Basi enzi zake huyu ana kasida ya katika muallaqat. Ukisoma adabu al-arabi utakuta muallaqat, yani qasaidu allati taallaqat biha al-arab, mpaka zikaitwa al-muallaqat. Anasema katika kasida yake maarufu, wasomi adabu wanajua, wad'i hurairata fa inna ar-rakba murtahilun wa hal tutiqu wida'an ayyuha ar-rajulu. Imeanza hivyo. Huyu Asha alipokuwa amemsoma, amemsikia Mtume kabla ya kumuona, sasa huyu si mtu wa kawaida. Kwanza akamsifu kwa mashairi, alafu akaazimia kwenda kukutana naye liyuslima baina yadai, ili akapate kuslimu. Makuraishi wakasikia kwamba Asha anakwenda kuslimu, na ni yule ambaye anaweza akamnyanyua mtu kwa neno. Na anasema sasa upinzani wetu na Muhammad utamalizwa, watu wote watamwelekea Muhammad kwa maneno yake huyu. Yani mshairi ilikuwa kama radio au television au ukurasa wa Facebook au mshairi wa leo, namna anavyosoma na kutoa mashairi yake ya kuwaponda au ya kuwasifu baadhi yao, alikuwa ni hatari. Wakasema huyu lazima tumzuie asionane na Muhammad, akionana naye tumekwisha. Wakaenda. Bahati mbaya huyu bwana alikuwa mlevi sana, anapenda kunywa. Walipokuwa wanajua weakness zake, wakamwambia tumesikia unaenda kwa Muhammad, lakin inna hadha ar-rajula yuharrimu al-khamr. Muhammad anachukia pombe, anasema ni haramu. Kama unakwenda ole wako, wewe nenda tu, lakini utakosa zile chupa zako. Yeye akawajibu akawaambia, wama al-khamru illa madhallatun lirrijal mudhhibatun lilaql. Hizi pombe zenyewe ni kweli, ana haki ya kuzipinga Muhammad, kwa sababu hazina kazi isipokuwa kutupoteza akili na kuwadhalilisha wanaume wa kweli. Unakunywa alafu unakojoa ovyo mbele za watu, unavua nguo, ni mudhhibatun lilaql wa mudhillatun lirrijal. Ana haki Muhammad ya kuharamisha, naenda mimi. Wakaona kwenye pombe hawakumpata, akawaambia yuharrimu zina. Muhammad anasema mambo ya wanawake na nyinyi washairi mnapenda kuwasifu. Muhammad anasema zina ni haram. Akawajibu akawaambia, laqad kabirt, mi hapa mwenyewe nishakuwa kizee, nishakuwa mtu mzima, mi na wanawake wapi na wapi, niacheni niende kwa Muhammad. Alipoona kwenye zina hawakumpata, wakamwambia basi tumekuandalia ngamia 100, lakini kwa sharti usiende kwa Muhammad, rudi. Kwenye ngamia 100 akasema hapa mmenipata, naam. Akaakhirisha kwenda kwa Mtume Muhammad. Historia inasema huyu alikufa, hakumwamini Mtume Muhammad. Akachukua ngamia 100 akawashunga, anarudi zake nyumbani kwa ngamia 100. inna ad-darahima fil mawatini kulliha taksur rijala mahabatan wa jamalan fahiya lisanu liman arada fasahatan wasilahu liman arada qitala. Hivi ndivyo pesa zinavyofanya.
pata pesa tujue tabia yako, wanasema vijana huko mitaani. Pesa zikamgharimu, akaacha kumwamini Muhammad, akaondoka na ngamia 100, na ngamia mmoja ni kama Cadillac au gari ya kifahari leo, mmoja tu. Sasa uwe nazo 100. Akaondoka, akifika katika viunga vya nyumbani kwao, akadondoka min fauqi aljamali, roho ikatoka, akafa bila kumwamini Mtume Muhammad. Sisi tuna bahati kubwa sana, miaka 63 tu ameishi Mtume, lakini miaka 1400 baadaye tumekuja kumwamini. Tuyachukue maneno yake, amsik alaika lisanak, zuia ulimi wako. Sisi tumeambiwa hivyo, na ulimi leo unatumika vibaya na mashekhe na wanazuoni na maduatu na wanandoa na watoto na wazazi na marafiki na kila mtu. Na kwa sababu tumefikisha katika sehemu ambayo kesho kutwa tunaingia katika kampeni na tunaanza kupiga kura katika nchi yetu, na sisi tuna khibra ya kuona kila wakati wa kampeni na kura mambo yanakuwa machafu na mabaya. Tuna wajibu wa kuambizana juu ya ndimi zetu zinavyotumika. Wale wanasiasa ambao wako katika viriri wakapata nafasi, na wapo wanasiasa wanapendwa na watu wao, akisema neno linakuwa munafadha, hapo hapo linachukuliwa, linatumiwa. Hakikisha unachokisema ni kile utakachokifurahia siku ya Kiyama, ukionyeshwa unachokiandika, unachokieleza, unachokielekeza. Sera unazozimwaga hakikisha hazidhuru, ni zile zilizokuwa zinawapeleka watu katika jambo la kheri. Nimemsikia mmoja anasema akipewa ataharamisha vitanda vya 6 kwa 6 kwa sababu watu hawazaani, ataleta vitanda kwa 4.5 ili watu wapate kuzaana. Ni sera zake, lakini ni miongoni mwa yale ambayo neno linatamkwa, na angalia linavyoingia katika nyoyo za watu, angalia namna linavyopokewa. Sasa ikiwa linapokewa kwa staili hii, angalia ni staili gani, na lile ulilosema halibakishii hapa, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Maneno hayapiti patupu, yanaandikwa. Lakini angalia katika yale ambayo tumeyaona katika Bani Umayya, ni maneno ya mtu aliyowahi kusema, leo tunayarudia, yanawahusu wanasiasa, ulama na kila mwanadamu mwenye akili. Aliwahi kutahadharisha Prince Nasr ibn Sayyar, kumtahadharisha mtawala mmoja anaitwa Al-Himar. Al-Himar hii ni laqab, ni nickname walimpa kwa sababu ya subra yake na kutahammal. Kwa huyo Al-Himar anamwambia, ara tahta ramadi wa midha jamrin wa yushiku an yakuna lahu diramu. Ndugu yangu, naona chini ya jivu kuna vuke la mkaa na kunaanza kufukuta na kufuka moshi. Wayushiku, na baada ya muda mchache tu tunalolitarajia, an yakuna lahu dhiramu, cheche hii itawasha moto. Fa inna an-nara bil'udaini tudhka, kwa sababu moto unataka njiti 2 tu, vijiti 2 tu unawaka. Wa innal harba mabda'uha al-kalamu, na hakika vita mwanzo wake ni maneno. Fa in lam yutfiha uqala'u qaumin, hizo cheche na hayo maneno wasipoyakata watu wenye akili, kana waquduha ala juthathin wahamu, itakuwa ndo petroli, watu watapita wakitembea juu ya mili ya watu waliokufa. Fa'tabiru ya ulil absar. Ndimi na maneno ndio yanayo create fawdha au chaos ambazo zipo katika kila nchi leo. Haikuanza mkurupuko tu, innal harba mabda'uha al-kalamu, vita mwanzo wake ni maneno. Na hili nalitahadharisha kwa sababu ndo tuko katika siasa zaidi kwa wanasiasa, lakini haliwahusu wanasiasa tu. Siku nyingine tutalizungumza kwa watu wengine ambao wao ndo milhul balad, lakini vijineno kule mitandaoni watakuja kujutia maneno haya. Wallahi alazim, na mimi niko katika mimbar, kuna baadhi ya maneno nikiyasikia mimi mwenyewe niliyoyasema kwa maneno, kwa ulimi wangu, najuta. Yako katika social media,
na wallahi na miaka zaidi ya 35 kwenda 40 katika da'wa, sijawahi kumtukana mtu, lakini maneno ambayo nayajutia, wala sio matusi. Lakini kila mmoja kati yenu aliyepata nafasi ya kusema neno likarekodiwa au likaandikwa, wallahi kuna siku atakuja kujuta. Kila wakati likiwa linapitishwa, linasomwa, linaenea katika masami ya watu, wewe hakikisha unasema maneno mazuri. Tumia akili zaidi na hekima, wala usitumie vurugu katika kuhakikisha watu wanakupigia kura, wala usitumie matusi, wala usiwadhalilishe watu, wala usiwatumie vijana ambao wana njaa, wana ndoto ya kuwa na maisha mazuri, ukasema hawa ndio ngazi yangu ya mimi kufika katika madaraka. Ayuha nnas, enyi watu, Mwenyezi Mungu ametujalia neema katika miji yetu, neema ambayo hakuna neema zaidi ya hiyo. Mtume anasema man asbaha aminan, atakayepambaukiwa yuko salama, anapata faraja ya kuvuta pumzi, ana amani, anakwenda zake kondeni, anarudi. Na ndio maisha ya wengi katika sisi ambao mpaka utoke ndipo upate mkono uende kinywani. Mtu kama atakufanya uwe nyumbani maradhi au nini, basi kuna mambo mengi pale yataharibika kwa sababu wewe mwenyewe haupo. Lakini sasa likija jambo ambalo litakufanya wewe usiweze kufanya harakati zako, Mwenyezi Mungu atakuwa amekupa mtihani mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na waasa tutumie vizuri maneno, ndimi zetu, majukwaa yetu, mimbari zetu, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile tunachokisema ni kilima ambacho kitakuwa na faida, lakini sio hasara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي موي، اللهم خذ بيده إلى ما فيه الخير والصلاح، اللهم هيئ له بطانة صالحة تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر، اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا، اللهم اجعل بلدتنا هذه زنجبار آمنة مطمئنة وسائر بلاد الإسلام والمسلمين، اكتب اللهم سترك وسلامك على عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين والمعتمرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصرهم على عدوهم وعدوك يا أرحم الراحمين، اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض دينا عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتاهم يا رب العالمين، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله،
inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum